tuko na baba, tuko na baba kabisa. Hebu mnionyeshe tuko na baba. Unajua sasa nyinyi watu ya Murang'a ni majirani wetu, na ni majirani wetu hapa Kiambu, na nyinyi tunafanya biashara na nyinyi Thika, na mnajua Thika na Kiambu imeamua, si mumeona tumeamua ni nani? Hebu nionyeshe tumeamua ni nani. Kwa hivyo sasa nyinyi watu ya Murang'a, hata na nyinyi tungetaka muamue vile watu ya Kiambu wameamua, ili tuendelee pamoja. Na mnajua ni kwa nini? Wajani niwaambie, ukianza safari ni lazima utafute gari ya kukupeleka mahali unaenda. Sisi tumeangalia na tuko na maneno ambayo tuko nayo kama watu wa Mlima Kenya, na hiyo maneno tunaijua. Baba, hawa watu wanataka pesa kwa mfuko, hawa watu wanataka kazi, hawa watu wanataka hawa iwe mzuri. Kwa hivyo tunajua na tumesema, sisi kama vile mnajua watu ya Kiambu, Murang'a na Nyeri tunafanya biashara Kenya yote. Azimio inatuambia mahali popote unafanyia kazi, hapo ndio nyumbani. Hiyo ndio azimio. Kwa hivyo baba, sisi tumekubali kwenda na wewe, na Murang'a tutafanya hakikisho kuwa Ihura Stadium imekubali kujoin Kiambu ili tuende pamoja. Tumekubaliana watu ya Murang'a. Tanyonia hiyo guoma huko. Huko ndio tunakaniane baba. Hadi omoro. Kai amora adibesa. Ayo nasema.